niko tayari kwenda nomination. Siku ya nomination mimi sitakuweko. Tukutane kwa debe siku ya nominations. Really? Kama hiyo kitu hiko, muulise kabla mchae chae ipisha huko mbele. We, Kate, nomination zilienda aje? Nataka kuambia hiyo. Hello? Tulieni kwanza amalize. Niambie mama wasikilize wangu. Eh. Kujaribu kunipaka tope ya kwamba mimi nilikuwa naiba kura. Eh. Nataka kuambia hivi, Mungu atawaanika na ulimwengu itawajaji. Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho. Ah. Jameni. Kiendelea. La kushangaza kwa Paul's diary. It is at Jogini polling station. Haikuwa ifunguliwa. Unaweza kujinyonga? Unaweza kujinyonga ama? Jameni. Komanda, hii politics ya this time unaiona aje? Hii politics ni games. Unaona vile Keta amepangwa? Saizi imechorwa. My friend E. Alafu komanda, sijui kama umeona ile chama yangu nimeianzisha. Kashama kingine nimeona kameandikwa kadogo. Because this party will rule this country. Komanda, we cheka tu, na siku moja hiyo chama itakuja kuwa kubwa. Hata nikitengeneza yangu itakuwa kubwa kuliko kingine kadogo. Nimeona kameletwa kwa. Baada tulikuwa tunataka ukue flag bearer wa hiyo chama yetu, upeperushe bandera hiyo chama. Mjinga. Tuliona hivyo. Kwaherini.